James, sitaki upuzi kwa biashara yangu. Tuko pamoja? Mzigo ilifika saa ngapi? No. Mama mboga anasema ati hiyo nini jafika mpaka saa hii delivery? Hey, what do you mean? Saa hii ni saa 8. Lori iliingia saa ngapi? What is it? Tutaongea hii maneno mpaka lini? Mnataka kafi iwapate hapo? Saa hii ni saa ngapi? Saa 8. By saa 1 vitu zinafaa kuwa ziko delivered, kila mtu amerudi kwao. Msinifanye nichapanishwe ama fine vile nilichapwa fine the other day. Ah, ni watu. Eh? Apana, sitaki kusikia hiyo. Nataka zikuwe delivered immediately. Sahi. Nini mbaya na huyu? Wanataka kuniagusha, waniagushie biashara mimi. Nonsense. Hata ndio huyu. Eh. Ati? Madam. Nini unaniita madam? Usiniite madam. Sahi si saa zile unanitanga madam. Ati nini? Taya shuali. Nini unaniambia mambo ya taya ya nduvi? Uwezi yaweza kufix taya ya nduvi? Izo ni nini unaniambia? Rubbish! What is it? Amuta niangushia biashara zangu. Mnajua nimekuwa nikihustle for how long? Nyamaza kwanza niogee. Usioge kama naogea. Nini baya na hao watu? Sasa yuko wapi sasa hivi tunaogea? Huyu mtu wako wapi? Nitafunga safari sasa na nitawapata ninyi wote. Kwanza nitakuja na karao. Nini mbaya na hao watu? Habish. Ni hapa. Nani huyo ananisumbua sasa? Mimi si expect mgeni. Ah. Ngoja, usiniharibie bele yangu. Nafikiria ni ya 50 bob. Relax. Oh, ni wewe. Ni mimi. Eh. Karibu sana. Asante. Wow. Oh, ndio tuliongea na wewe ile siku. Haingekuwa sensation ningepotea. Ni mimi tuliongea na wewe. Mbona hiyo siku ulikuwa unakaa mrefu? Ni venye leo niko I'm short of what? He? Okay, karibu. Utaweka viatu hapa, social distance. Okay. Alafu ukishaweka viatu hapa, okay. Make sure umesanitize. Oh. Na usanitize pia uso. Okay. Nifunge mlango. Hapa mlango tunakaa kaa tumefunga. Ah. Madam kwako ni kusafi. Sana, sanitize. Thank you. Kabla uanze kuongea na make sure pia uso. Asante. Okay. Good. Okay. Aha. Karibu. Asante. Hapa yes. Ndio kwangu as you can see. Okay. Mm. Hey madam, unaishi kwa province mzima? Sasa hapa ndio nyumbani. Mm-hmm. Na hii mavazi yako? Ah, madam ni venye nguo hazijakauka zote so nikaamua kutunga hivi tu kama overall manager. I hope wewe ni msafi kabisa. Ya yeah, mimi ni mbro safi kabisa. So wewe ndio niliambia wewe ndio unachekeshaga watu? Ndio kuchekesha mimi nilikuwa nachekesha watu lakini hii lockdown jokes zenyewe pia zimelockiwa down. So I hope you're a serious person na hakuna jokes kwa kazi. Madam niko serious. Na niko na biashara kubwa vile unaniona. Naona madam. Okay. So ni vizuri sana ukue number one, uko attentive. Okay, na kwanga attentive. Hata nakumbuka wakati nikiwa shuleni. Na ukue royal. Nikiwa shuleni nilikuwa very sharp. Walimu walikuwa nitumia kama toothpick. Okay. Aha. Na make sure hakuna jokes kwa kazi yangu. Thank you. Haufai kuleta jokes zote kwa kazi. Hata mimi madam, hata wewe nikajua uko serious sahi. Hata mimi naweza kata hii job yako. Naweza kata hii job yako. Nikajua uko serious sahi. So ile kitu nataka. Madam kwanza niambie uko serious. Excuse me please, let's continue. So uko show uko na nguvu kabisa. Madam mimi nilikuwa nakwambia hiyo kwa CV yangu. Kuna mtu time fulani ameconfuse gorogoro ya unga na gorogoro ya simiti. Nikakula nini? Nikakula simiti nikidhani ni unga. Kutoka hiyo siku nikajenga. Hakuna kitu siwezi fanya madam. Na niko na swali hapa. Uko sure nikikupea utawezana? Utawezana. Uko sure? Niko sure. Aya. Sasa wacha nikuonyeshe around. As you can see hapa ni sitting room. Hapa ndio kunakuwaga na kazi mingi inaendelea. Sasa hapo watu wakikuja ndio wanakaa. Exactly. Okay, lakini si kila mtu. Mm. So unaona tawe sasa hii bado umesimama? Awesome. Ehe. Hapa sasa naona ni bedrooms, my bedrooms are here. Uko this dio, is out of bound. Out of bound. Kabisa, sijui kama unanielewa. So bound afai kulala huko. Excuse me? Oh. Nimesema hapa usipite. Oh, okay. Oh, yeah. Ungesema nisipite. Sasa uje. Madam nilipita kwa KCP, nikapita KCC, sihitaji kupita hapa tena. Aye, excuse me. Oh.
Wow. Yeah. So, sasa huyu msichana nini ni mbaya naye? Bags ziko kwa dining. Viti nazo hazijapangwa vizuri. Anyway, aha. Now, this is my kitchen. Madam, uko na Probox kwa kitchen? Excuse me, that's a fridge. Oh. Eh, hiyo ni fridge. So ni vizuri uweze ku take good care of my things. Me, I'm a very sensitive person. Now when it comes to my everything, Me too. I'm from concerned. 2012 to 2015, I was sensitive, very sensitive person. Mm-hmm. Yes. Okay, let's move. So, as you can see, this is my balcony. Yeah? And, wewe. Balcony iko huko. Oh, pole, madam. This is the balcony. Oh, okay. Sawa. Wewe na wewe soma, ama niambie madam akusome. Wewe na wewe soma, ama ni waste time tu hapa una waste. Auntie na so. Eh? Unajua ile pesa yote natumia kutuma kwa shule juu ya fees? Eh? Na hizi makaratasi kutolesha hapa unafikiria ni shilingi mbili? Get serious. Auntie, I need a favor. Akifikiria asubuhi. Wewe, nini unafanya hapa? Get out.